Huku njaa kali ikiendelea kukumba zaidi ya Wakenya milioni 4, serikali ya kitaifa, serikali ya county na washikadau wengine wamejipanga kuunga mkono kuhakikisha Wakenya wanapokea chakula cha msaada ili kuwapeleka kwa siku moja au mbili, huku wakisubiri suluhu la muda mrefu. Kaunti ndogo ya Molo ndani ya kaunti ya Nakuru, eneo linalojulikana kwa utajiri wake katika uzalishaji wa chakula, sasa hivi ni miongoni mwa maeneo yanayopokea chakula cha msaada kinachosambazwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Ni Josh Barongo. Na kabisa kabisa tumeridhika sana kwa sababu tumeletewa msaada. Ukweli kabisa hata tungetarajia msaada. Tulikuwa tunadhania tena Turkana. Serikali ya County Government imefanya vizuri sana kuwakumbuka watu wake. Na wengine ambao wanaridhiki, wengine ambao wanaridhiki wanasema ati sisi hatukupata chakula. Labda kwa maoni yako ungependekeza namna gani chakula kama hiki? Ningependekeza siku zije kama wenye uko na njaa. Tafadhali serikali ya county iwashughulikie kwanza Turkana. Tumeona, nimeona watoto wengi sana, mtoto ambaye ana nini, mtoto ambaye mguu yake imekonda kabisa, na huyo mtoto hata anashindwa kuamka. Tungoma nini governor wetu Susan apeleke msaada Turkana kabisa kabisa. Tunampenda, tunampenda sana. Na vurugu zilizuka wakati ambapo chakula cha msaada kilikuwa kinaendelea kusambazwa kwenye eneo hilo, huku wakazi wa Turi wakilalamikia namna zoezi hilo lilivyokuwa likiendeshwa, wakitaja chakula hicho kuwa kinatolewa hata kwa watu wasiostahili. Lakini siku zijazo kabisa mahali wanasikia msaada inaenda. Tafadhali Madam Susan, peleka Turkana. Na tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Tafadhali wende tu Turkana. Simama hapa kwanza.